na unaweza kugundua leo katika kampeni za kufurahisha sana ni za upinzani, ambapo utagundua kwa mfano Kabwe anamunga mkono mgombea wa chama cha Mbowe, alafu Kabwe anamgombea wake, unanielewa, yuko naye pale pale, lakini pale pale anasema naunga mkono mgombea wa Mbowe, lakini mgombea wa Kabwe yupo, alianza kampeni ngazi ya kata, nafikiri anajipanga na uhakika amesema ataendelea na kampeni, ataendelea na kampeni, lakini unaona Kabwe anamtamka mgombea wa Mbowe, unanielewa. Sasa hivi hawa wakupatia serikali kweli? Yaani hapa una mtu wako yuko hapa. Yaani mimi namfahamu Kabwe. Kabwe ni mtu mjanja hivi, lakini kwa sisi ambao kwa kweli tunajitambua, ndio maana tunaweza kumngamua kiraisi. Amekaa hapa Kabwe na mgombea wake yuko hapa. Halafu anamtazama kwa namna fulani, halafu anasema namuunga mkono mgombea wa Mbowe. Najiuliza loni mgombea wa Kabwe anataka kumfanya nini Kabwe mwenyewe? Sijui kama unanielewa. Hawa ni malaghai wa kisiasa, ndugu wananchi. Malaghai wa kisiasa wako radhi wafanye chochote kuhadaa umma. Lakini hapo hapo tena kule Zanzibar chama cha Kabwe kina mgombea urais, halafu kule Zanzibar chama cha Mbowe kina mgombea urais vile vile, halafu pia unagundua chama cha Mbowe kinamuunga mkono chama cha Kabwe. Unawezaje kuwa na muungano mzuri kama wa kwetu? Na leo umesikia kero tano za muungano zimeondoka leo na hazitarudi tena milele. Leo hii kero sita zinasubiri vikao, tunamaliza zote kero 11 za muungano, muungano huu unabaki imara na madhubuti chini ya uongozi wa John Pombe Joseph Magufuli. Hilo limewezekana. Mwenyekiti wa majadiliano yale ya kuondoa kero za muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na wajumbe wake wale waandamizi, ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano ndugu yetu Kassim Majaliwa na balozi Seif Ali Iddi makamu wa pili kule Zanzibar, na timu ya mawaziri na wataalamu, tano zimeondoka leo. Yani zimeondoka pap, zimeondoka. Sasa unapatiaje mtu kule chama kingine ambacho sasa hakiwezekani? Kwa sababu kule sasa hivi mzee Hussein Ali Hassan Mwinyi zile 75% zinazidi kuongezeka. Najaribu tu kuwaonyesha kabla ya kufika siku ya kupiga kura, tayari umeparanganyika. Inchi ambayo watu wa nje, watu wabaya wanatutamani watuvuruge, wanawezaje hapa tukasema hata kujaribu? Mwalimu Nyerere alisema kujaribu, mimi nasema hawa tusiwajaribu. Halafu leo unasema ukipata unauza. Haikuumi, kwa sababu wakati sisi tunamenyeka wa Tanzania, hawa wakina Kabwe hawakuwepo. Hivi kweli sisi shirika lile la mawasiliano la taifa TTCL tunalipa na pesa tunalitoa liliko kuwa limehangaikia huko limetokomea, tunalirudisha leo? TTCL ni kampuni yenye heshima, halafu unasema baadaye utaipiga bei? Hivi kweli sisi tumehangaika? Hata Airtel hiyo sasa hivi sisi tunahisa mle ndani 50%, tumepambana Watanzania wawe nao na mkono mle ndani. Unasema ukiingia wewe Kabwe na chama chako ambacho mgombea wako bado hajapanga ratiba ya kampeni zinazofuata, na wewe tayari umeshampigia kampeni mgombea wa chama kingine ili hali amekaa pembeni yako hapa, sijui mnazungumza au hamzungumzi, unasema utakuja kupiga bei? Halafu chama cha na ile standard gauge, umejua standard gauge hii tunajenga sasa hivi trilioni 6 kadhaa, wanasema na yenyewe tutatafakari na yenyewe pia tuipige bei. Kweli sisi tumehangaika? Tulikuwa na TRL. TRL ilishaondoka, ile TRC ya zamani. Leo mzee Magufuli kapambana akairejesha kwa gharama kubwa, ndio ikaitwa tena TRC, Tanzania Railways Corporation. 100% wamiliki wa Tanzania. Halafu tukaipiga standard gauge, sasa hizi iko hapa tunatafutia Makutupora. Huyu Kabwe hajawahi kuongoza kitu kikubwa cha maana, anasema atapiga bei. Of course watu wa kununua watakuja, kwa sababu wanajua iko pesa hapa, iondoke tena kwa Watanzania, iende kwa private individuals, iende kwa watu binafsi hivi, wapiga dili hivi. Ujeni ingewaheshimu wangezungumzia kuijengea uwezo private sector ya Tanzania ya kizalendo.
ningewaheshimu wangesema tunaweka mazingira mazuri ya uwekezaji na kuikuza sekta binafsi ya Tanzania, ningewaheshimu sana. Hawa wanazungumzia kupiga bei vitu vya ndani. Halafu kienda kwenye ilani ya Mbowe ndio unagundua kabisa hapa tuna mjasiriamali ambaye yupo kwenye siasa, kwa ni mjasiria siasa. Yuko pale anasema yeye madini yote yale kwa ujumla wake, manikel, matanzanite, madhahabu, umejua yote yale. Atayapiga namna hii, anampatia mtu umiliki, mtu atupe pesa tujenge miundombinu. Unajua ukiweka bondi kitu ukitumii, ukiendelezi. Hiyo ndio chama cha Mbowe. Uelewe watu hao ambao wako tayari kuuza nchi hii ili wao wapate, wao na watoto wao. Na ndio maana utagundua yule mgombea wa chama cha Mbowe ameshawaambia waziwazi watoto wake hawezi kusoma shule za kata. Mgombea wa chama cha Mbowe na mwakilishi mkazi wa Mabeberu hapa nchini kashasema watoto wake hawawezi kusoma shule za kata. Na video iko. Tena naongea kujiamini. Hivi watoto wake hawezi kusoma shule za kata. Wakati sisi ndio tunaitwa Saint Kayumba, tumetoboa mpaka leo kwa sababu ya shule za kata. Matokeo mazuri ya shule sasa hivi ya mitihani, shule za kata ndio zinaongoza. Huyu anasema watoto wake, na niliwaambieni kuna wagombea, fuatilieni uraia wao. Kuna watu hapa si wenzetu. Wametega tu engo timing namna hii. Walete vurugu kisanuke hapa, halafu wao sha wanakuwa natuangalia kwenye TV tunavurugana hapa. Mjomba, hiyo haikubaliki. Kwa sababu baadhi yetu hapa sisi hatuna life, yani ni born here here, die here here. Vijana wana watanielewa lugha hiyo ya Kiingereza nimeisema. Yani sisi tumezaliwa hapa hapa, na kwa kweli tutakufa na kwenda mbinguni hapa hapa. Ndugu wana habari, nafahamu wapinzani kwa sababu wamekosa hoja. Wanachofanya sasa hizi ni kufanya makosa kwa uendelevu. Yani wanafanya makosa mengi kwa uendelevu ili wachukuliwe hatua, waseme uchaguzi sio huru na wa haki. Nalipongeza jeshi la polisi kwa hekima kubwa. Siku ile alipokuwa Moshi, mgombea wa Mbowe kafanya mkutano usiku, mkamwacha. Alitaka mumkamate siku ile. Afu nanyipa hapo mkajichomoa hivi. Akapita huyo.